kusema hivi. Sema. Sisi kama wananchi wapenda amani ambao tunaendelea kulalamika juu ya uchumi ambao imegusa kila mtu. Tumeamka leo asubuhi tukiwa na amani, tumetulia pale tumetulia tukiwa na maandamano yetu kwa amani bila kuchokoza mtu yeyote. Kile tumefanya kuonyesha kwamba tumelalamika ni kuwasha moto na kuwata moto wetu pole pole. Ghafla binivu tumepata majambazi wamekuja na probox mbili za white na lawa moja ya black wakiwa na gadget na bana mishale hii mishale. Wamekata kijana mmoja mkono akogosonga hapo sasa hivi, na sisi wengine wamekurusha mikono yako, na tunasema hivi, kama wameamua vita watuambie, na sisi tujipange tubebe mapanga, hata sisi tunajua kurusha mikuki bana. Na kama ni huyo jamaa wanasema kutoka pale chini